Leo tumekutana na Mr. Da. Habari yako? Salama kakaangu. Kwema brother Alex. Kabisa nashukuru Mungu. Kwa mtu ambaye mfahamu Mr. Da, labda Mr. Da ni mimi naitwa Mwinyi Ahmed. Sisi ndo waanzilishi wa kisikia modeling au mambo ya fashion. Miaka hiyo ya 2004, 2003. Sisi ndo tulianza. Pamoja kuna mabrother tuliwakuta kwenye game wakina Aba One. Huyo kimzungumzia Aba One, mdada yoyote wa zamani atakwambia huyo mtu alitikisa. Huyu Beni Kinyaia, manelewa. Kwa hiyo hao ni watu ambao ndio walikuwa wakali kipindi hicho. Yani ukisikia bwana mtu fulani au handsome boy mtanashati, unajua mtanashati kweli, watu walikuwa wanaangalia vigezo vingi. Kwa hiyo mimi wana jamaa yangu mmoja, kaka yangu hapa mtaani Sinza, alikuwa anaitwa Rakim. Alianzisha mashindano ya Mr. Daye na jamaa anaitwa Moses. Kwa hiyo sasa akaniambia, Mwinyi wewe ni unakuona utafaa na ile nitafutie na baadhi ya vijana tunafanya Mr. Daye. Sasa kipindi hicho hakuna blog, hakuna mambo Facebook, haya mambo yenu ya blog hamna, wala Instagram. 2003 na kuadisia 2004. Kwa hiyo kulikuwa tunatumia magazeti. Ndio mtu kutoka kwenye gazeti, yani mtu inakuwa ya babu kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo nikaingia kwenye mashindano ya Mr. Daye 2005. Mimi nikafanikiwa kushinda kwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo watu wakaanza kupitia humo, pia wakanijua kupitia matangazo. Sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufanya matangazo haya simu za mkononi, mitandao. Kipindi hicho ya hizi anaita cinema wakati zinaanza hizi hapo Mlimani. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kipindi hicho. Na hata ukiona generation ambayo iliyobaki, wengi wananifahamu, wengi nimewafundisha jinsi ya kuwa kwenye stage, kwenye fashion. Na mtu wa kwanza kufanya fashion ya Swahili fashion, mtu wa kwanza kufanya na Ali Remtura, alifanya gele inaitwa Temptation, Asia Hamis, Red and Red, you know, hivyo brother. Na wengine labda ambao umewahi kufanya nao kazi mpaka sasa hivi kwenye game wameendelea kumaintain, labda unaweza kuwataja? TID, katika wanamuziki wake wa kwanza kwenye bendi, tumefanya kwa TID zaidi ya miaka 5. Lady JD na Gardner walikuja kipindi hicho pale inaitwa Nyumba ya Sanaa. Wakafika, walipofika, walivyonisikia naimba, marehemu Gardner, Mungu amrehemu, akaniita, akanambia una kitu wewe. Lady JD akanambia wewe mwimbaji mzuri, kwa nini usije katika bendi yetu? Nikamwambia ongea na brother Khalid Muhammad Tidi. Kweli Khalid alivyopea wakaelewana, sababu TID na Khalid ni watu ambao washikaji sana wale. Kwa hiyo wakaelewana, basi baadaye mimi nikawa nafanya kazi Machozi Band, lakini for love yani. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na TID, na mimi ndo mtu wa kwanza wa yani kubarikiwa na Gardner pamoja na dada JD kuimba nyimbo ya Mtarimbo. Ile nyimbo ya Mtarimbo ile mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuimba, na watu wakaipokea vizuri. Pia watu wakaendelea kunijua katika muziki hiyo. Kwa hiyo hivyo brother. Sawa. Sasa hapa tumekuja kwa sababu una changamoto ya figo. Yes. Na unaweza kuelezea Tanzania sababu na nini hasa ambao unahitaji kutoka kwa Tanzania? Mimi nahitaji msaada wa ndugu zangu, kwamba figo zangu zote mbili zimefeli. Na kwa sasa hivi nimerudi nyumbani, nimeuza vitu vyangu vyote, wakati naendelea kujiuguza. Kwa na nyumba niliwajengea watoto niliuza, nilikuwa na vitu hadi simu zangu za mkononi ifika kipindi nikauza. Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani. Mzee wangu marehemu, Mungu amrehemu, akanipokea pamoja na yeye. Baada ya muda mfupi akafariki. Kwa hiyo changamoto ikawa kubwa zaidi, na nika collapse, nikaenda zangu hospitali nikiwa sijifahamu, nikakaa ICU karibia nusu mwezi pale Muhimbili. Kwa hiyo nilipotoka kutoka ICU, hata rafiki zangu waliniambia, kwa hali tulokuona nayo si tulijua unakwenda kumfuata baba, lakini umetoka, endelea kumtukuza Mungu ulokuwa unamtukuza. Yani sio kawaida. Kwa hiyo
Nikasema nimekusukata watu wajue brother. Uso umeumbwa na haya, uso umeumbwa na hata kusaidia ndugu wenyewe anafika kipindi anapotea moja. Kwa hiyo baadaye kabisa hata unavyoongea na ndugu unaona huyu mtu kashachoka. Mtu mzima, si unajua? Pia washikaji utaomba, unaona washikaji nao pamoja na shukuru watu wangu wa Sinza, ndugu zangu waliniwaambia shida, walinisaidia, na washukuru ndugu zangu wa Kigamboni, waliniwaambia nao wamenisaidia mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mama Mariedo ambaye ni mama ambaye mpaka leo anahakikisha kula yangu. Kwa hiyo ficha uchi azae bro. Kwa naomba Tanzania yote atakayeguswa anisaidie chochote mimi napokea, ili kiweze kunisaidia kwenda kutoa hizi figo nchini India na niweze kupatiwa figo nyingine nikiwa nimeandikiwa uhai na Mungu. Inshallah tutaendelea kuonana. Sawa. Sasa labda nikurudishe nyuma kidogo. Umejihusisha na sanaa kwa muda mrefu. Ndugu zetu ambao nao ni mastaa kwa sasa hivi au ambao umewahi kufanya nao kazi wameplay part gani? Kwa kweli mtu kama Auntie Ezekiel nilipomwambia alinisaidia hapo. Alisikitika sana kwa sababu Auntie Ezekiel namfahamu miaka mingi kabla hajawa star. Kwa nilipomwambia Yusuf Mlela naye alisikitika. Ananiambia fanya clip nitumie mimi nitakupost brother, tuwaambie wa Tanzania. Na namshukuru sana. Kwa hiyo Lady JD namshukuru sana, alinilipia diocese ya miezi 3 ambacho sio kitu kidogo. Kwa wiki mimi natumia 600 kwenye diocese, kila nikiingia natoa 200. Kwa hiyo na nashukuru pia hata hospitali ya Muhimbili kwa sababu pia walipoliona hili pia wameweza kunipunguzia. Sasa hivi natoa hela 160. Lakini na imani tutaendelea vizuri kwa sababu wao wenyewe pia serikali inafanya kazi. Namuomba Mheshimiwa Waziri Mwigulu, najua unanijua kijana wako mimi Mariedo ambaye nilikuwa nakuvisha, na we mwenyewe ulikuwa ni mtu mkarimu na bado ni mtu mkarimu. Na imani ukiona interview, naomba Mungu malaika wa Bwana akutembelea kuguse ili uweze kunisaidia kwa chochote ulichojaliwa. Mheshimiwa Samia Suluhu, mama mwenye hekima, mama mwenye subra, mama ambaye anajitoa kwa Tanzania. Basi namuomba kwa uwezo wa Mungu biidhnillah, akiona hii akiguswa, basi muhimu mwanae kwa chochote anisaidie. Najua wao hawashindi. Brother Mwana FA Makonda, Mwana FA ni mtu ambaye ananifahamu kwa sababu mke wake ametoka mtaa huu aliyezaa naye. Yule mke wake ni kama ndugu, ni nyumba ya kwanza ya pili ya tatu. Kwa hiyo Mwana FA alikuwa anakuja hapa nyumbani, ananiona toka mdogo. Namuona ni brother ambaye mmoja kwa very smart. Na muomba wasanii wa Bongo Movie, kuna wengine tumesaidiana, wengine nimewasaidia, mamodo wanajua wenyewe. Kwa hiyo kwa yote atakayeguswa, mtu kama Hemedi nimesoma naye, ni mtu ambaye mama yangu anamjua, mimi namjua mama yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine nikisema Hemedi nilifanya hivi, tulifanya hivi, naona kama Hemedi ameplay part gani? Hemedi bwana, Hemedi kanipotezea. Hemedi yule kanipotezea, lakini mimi naona kama ni udhaifu wa binadamu. Siwezi kumsujudia kwa sababu Mungu ndo anatakiwa kusujudiwa. Kwa hiyo yeye nimemtafuta kwenye simu na alonipa namba mshikaji Yusuf Mlela, sababu mimi namba yake nilipoteza. Yusuf Mlela ni mtu ambaye mshikaji wangu, yani mimi Yusuf Mlela, Hemedi ni watu ambao tumekuwa pamoja. Naona hakuna binadamu aliyokuwa kamilika. Inawezekana mimi labda nikawa kuna mistake ilishaye kutokea, mimi nimeshasamehe Hemedi, au yeye kuna mistake ambayo ishaye kufanya kwangu, nimeshamsamehe. Lakini support kubwa ya kwenda Project Fame, mimi na mimi nilicheza part yangu, yeye mwenyewe anajua. Lakini sitaki kuzungumza fadhila, ila namwambia abadilike. Abadilike. Yani maisha yako hivyo. Yeye anavyoona kwamba anashindwa kujibu message zangu, mimi kunisupport kwa chochote, wanasema bwana unachomfanya what goes around, that's it bro. Abadilike. Sasa Hemedi nitakiwa ubadilike ndugu yangu. Sasa kwa Watanzania ambao wanatamani kuendelea labda kuchangia, wangetamani labda waweze kufahamu total cost ya
kuweza kukufanyia? Mimi natakuwa niwe na milioni 50 kwa ajili ya matibabu. Milioni 50 Mungu akinijalia nikipata, basi jambo langu naweza nikawa limekamilika. Ndio hivyo kaka. Nakushukuru sana na wewe brother Alex Media, umefanya jambo ambalo mimi sina cha kukupa, lakini mimi nakuombea Mungu aendelee kukufanyia miujiza katika maisha yako, kwa sababu wanasema katika dini unapokwenda mahospitali kwa watoto yatima ndio utajua dunia iko vipi. Sababu kuna watu wao kazi yao kwenda hospitali kwenda kuwalisha wagonjwa. Mimi nimekaa Muhimbili pale nimeona. Kwa hiyo nashukuru Mungu akubariki sana kakaangu. Asante sana my brother, na mimi naamini Watanzania ni wasikivu, Watanzania ni watu wenye roho nzuri, watasaidia na pray part yao, na mimi na kitu inaitwa nishike mkono. Kwa kupitia nishike mkono na mimi Watanzania wanakuona na watakushika mkono. Amina. Amina. Labda kwa kumaliza unaweza kutaja namba yako kwa ajili ya wetu kukuchangia? 0672 0122 72 0672 0122 Jina natokea Mwenyigoa Ahmed Selemani. Rudia tena jina. Mwenyigoa Ahmed Selemani. Kwa chochote mimi napokea, atakayejaliwa chochote kile, basi nami napokea. Asanteni sana wa Tanzania. Na imani mtaitikia, na muungwana huwa ajivumi. Wanasema muungwana huwa anafanyaga tu. Basi naomba waungwana wa Tanzania wenzangu, mniokoe ndugu yenu. Asante sana my brother, lakini pia pole sana.